Dunendop. Ha? Dunendop. Ndio jambo mzee. Ni mbuzi na lai tiketeke. Si alio tiketeke. Ama ndio polite. Mbona from 10 p.m. Yama Mr. Brad Zudea. Tukiingia pale mpaka entrance yani na record mpaka tukiingia. Sasa mimi si record wacheni. Watu wako Mayolo wanatupata kwenye www.radiojambo.co.ke. Mimi unaniita Ucha Dirasta, alafu niko na DJ wa Mystic Vibes anaitwa nani? DJ Mixter. Alafu Fire. See what? On a Saturday night, Kadazova Kuna Mbru Entertainment, hosting Mystic Vibes. Alafu tuko wadi ngware, sawa. You got to be glorious, don't have a be notorious. Kuns, once again, it's a day, man, for your support, listening to us, for example. Thank you so much for the season that I'm through. Right. Yeah man, shout out to everyone. We are taking his time. I'm a horror time to listen. So much success to you. See you next time. I'll see you.